Wataka nikufundishe uko sehemu gani ya Mombasa kwa kutumia salamu peke yake. Mamkusi ni assalamu alaikum. Wewe ukisikia assalamu alaikum, huwa uko kisiwani Mombasa Island. Ukivuka bridge upande wa Kisauni, Nyali, Kongowea, Gombolulu, uende Malindi mpaka Lamu, huwa ni salamu alaikum. Lakini ufuke feri, ukikanyaga Likoni tu, huwa ni salamu aleko.